Hiyo umetumia rasta. Hiyo 2D umetumia rasta baada ya offset, ndio? Ndio inaenda line. Offset inaanza katikati ikipanua. Hii ni rasta. Ukitumia offset ina kama ni katindano inaanza ikipanua. Mtu wa programming akiangalia kitu anajua tu. Hizi hiyo unafanya ni 3D. Hizo sasa hii file bado tunahitaji na kupigia siku moja online out of program ndio inaitwa nani hizo extension